Mambo vipi ndugu zetu wa mpira huo? Tupo kwenye season yetu ya AFCON Under 17 2026 ambapo timu yetu ya taifa ya vijana Serengeti Boys imefanikiwa kushiriki na kufika hatua ya mtoano, ambapo kwenye hatua ya mtoano pia imeshinda mchezo wa robo finali na imeingia nusu finali, ambapo inatarajiwa kucheza dhidi ya timu ya taifa ya Misri, ambapo kwenye mchezo wa robo finali imeibuka na ushindi wa mikwaju ya penalty baada ya sare ya 3-3 dhidi ya Algeria. Kwenye mikwaju ya penalty wakaibuka na mikwaju ya penalty 5-3. Na kwenye episode hii nipo na coach Seif, kocha msaidizi wa Mtibwa Sukari, lakini pia nipo na coach Simba Idi, kocha msaidizi wa Kagera Sugar. Hizi timu za sukari hizi ni dalili ya kisukari kwangu. Na ningependa tuanzie kwenye mchezo wa mtoano uliopita wa hatua ya robo finali, ambapo tumewaondoa Algeria, moja kati ya timu bora kabisa kwenye michuano hii, ambapo kwa mujibu wa takwimu zangu hapa ni kati ya timu ambazo zimeshawahi kuchukua ubingwa kama sikosei. Mtanirekebisha baadaye, lakini ni kati ya timu ambazo ni regular kwenye hii michuano na tumetoka kuiondoa, na tunaenda kucheza na kati ya timu nyingine ambayo ni regular kwenye michuano, ambapo pia tulicheza nao mechi mbili za kirafiki kabla ya michuano kuanza, timu ya taifa ya Misri. Tukianzia kwenye mchezo wa Algeria, kuna vitu vipi ambavyo tumeviona ambavyo kwenye hatua ya makundi hatukuviona. Kwenye hatua ya makundi timu yetu ilifunga magoli 7. Kati ya hayo magoli 7 iliyofunga, magoli 4 yametokana na mashambulizi ya kujibu. Yaani tunazuia vizuri, tunapora mipira na tunajibu mashambulizi, kisha tunapata magoli kwa staili hiyo, positive transition au offensive transition. Lakini kwenye magoli 3 yaliyobaki yalikuwa ya mipira ya kutenga. Sasa tukiangalia kwenye mchezo dhidi ya Algeria, timu yetu kwa mara ya kwanza imeweza kufunga magoli yote 3 kwenye moment ambayo ni ya build up za kawaida, yani in possession. Mpira unakuwa kwenye miliki yetu, Algeria wanazuia, sisi tunafunga. Ningependa Seif, kulingana na performance ya group stage hatukuweza kupata magoli ya aina hiyo, lakini kwenye knockout stage ghafla magoli 3 yote tumepata kwa staili hiyo. Unahisi kitu gani ilieneza na wasaidizi wake waliweza kutuboresha kwa vijana na kuweza kufanikiwa kupata aina hiyo ya magoli? Kwanza kwenye hizo situation za kufunga magoli ya maybe ya transition, inakuwa na aina ya mchezo ambao mnacheza. Mara nyingi magoli ya transition yanakuja pale ambapo timu zinakuwa zinapishana. Kwa hiyo kwenye raundi ya kwenye makundi kulikuwa kuna aina ya uchezaji huo ambao kila timu ilikuwa inahitaji zaidi pointi 3. Kwa hiyo kama unahitaji pointi 3, maana yake ni lazima uweze kukubali kukaa chini ili maana yake mnakuwa mnapishana, unaenda unashambulia na huko unashambulia. Kwa hiyo ili kitendo cha kuwa unashambulia au unashambuliwa, unapopata mpira unakwenda kasi zaidi, kwa sababu unajua opponent wako anakuwa hayupo kwenye shape yake nzuri ya kuzuia. Lakini unapokuja kwenye hizi knockout stage, maana yake ni game ambazo zinahitaji plan zaidi. Maana yake aidha mpinzani anaweza akawa anakupressia juu, kwa kama anakuwa anakupressia juu, maana yake ni lazima uwe na utulivu, maana yake uanze kutengeneza shambulizi kule. Kama utaweza kumbiti kule juu, maana yake huku chini na kwa hiyo unakuwa na namba ndogo, na ndio kitu ambacho kimetusaidia zaidi kwenye hatua hizi, kwa sababu wale walijiamini kwamba wao ni matop, kwa walikuja kwa hiyo kusema kwamba sisi tunacheza na hawa ni underdog, kwa hiyo tuende tukawatie pressure kule juu. Kwa hiyo kitu cha kutupa pressure wao juu, sisi ndio kwa ni kama advantage, kwa sababu ni vitu ambavyo vinafanyika mara kwa mara, kwa sababu tukihudhuria kwenye kozi kule TFF tunaviona ni vitu ambavyo vinafanyika mara kwa mara, build up na kwa ni kuna build up ambao mashambulizi yenyewe tunataka naro, kuna ile naro na kwa wanafanya kwenye eneo tu la 44 ya boxi. Kwa hiyo ilikuwa ni very easy. Kwa ile pressure ambayo wanawekewa kule juu ilikuwa ni rahisi wao kutoa, kwa sababu ni kitu ambacho wanakifanyia mara kwa mara, tofauti na hapokuwa kwenye makundi. Umemute, sikusikii. Nilikuwa nimeshasahau kama mimi huaga na mute. Ukiangalia magoli kati ya hayo magoli yote 3, magoli 2 yametokana na tatizo ambalo tulitoka kulijadili juzi kwenye hatua ya makundi, kwamba timu yetu inaonekana kuanzia nyuma accurate passes zipo perfect kabisa kutokea kwa mabeki wa kati, kwa maana ya Mbegu
pamoja na Kasim kuja kwa Chole. Hao ndio wachezaji ambao hata kwenye takwimu za CAF wanaongoza kwa pass accuracy kubwa, kwa usahihi mkubwa wa pasi, lakini ukikadiri unavyosogea mbele ndio accuracy inazidi kupungua tena, inazidi kupungua exponential. Kwa kina Eriki, kwa kina Kilendemo fresh, lakini ikianza kufika kwa viungo washambuliaji kwa maana ya Dismas, lakini hata Lukman, ukisogea kwa watu wa pembeni Razaki pamoja na mwenzake Sadam, accuracy inapungua, ndio maana hatakuwa na zile creation. Lakini juzi kwenye mchezo dhidi ya Algeria, magoli mawili ya mwanzo yametokea kwenye combination play ya upande wa kushoto, kwa maana ya upande wa Kilendemo pamoja na Razaki, namna wanavyo link na Dismas, na mpaka goli linachorwa limetokana na staili hiyo. Mpira unatoka kwa Cholo unaenda pembeni, wanabadilishana nafasi, na yule Hassan Chenga Sadamu na Razaki wanafanya combination play mpaka wanafika kwenye eneo la mwisho. Goli la kwanza ile. Goli la pili ni combination play upande ule wa Razaki, huo cross inapigwa na Kilendemo chuma. Unahisi ni kitu gani kimeongezeka zaidi kwenye kukaa na mpira na hata ku create chances nyingi, yani mpira upotee kama ilivyokuwa mwanzo? Kuna nadharia nyingi unaweza kuziongelea hapo, lakini kubwa zaidi ni tuseme pia na kuzoea pia mashindano, kwa sababu kuna msemo mmoja wanasema makocha wakubwa kwamba ili uweze kushinda mashindano lazima ujue namna gani mashindano yanatakiwa ucheze. Nadhani hilo ni swala ambalo pia ni makocha wameliona pia, kwa sababu ikiwa eneo lako la mbele haliwezi kukaa na mpira, maana yake pia huwezi kushinda mechi. Kwa hiyo ushinde mechi maana yake ni kuhakikisha watu wako wa mbele wanaanza kumiliki, kukaa na mpira na kuweza kupossess. Kwa hiyo hicho kitu ni kitu ambacho walikiona, na uzuri makocha walio pale wengi ni wazuri na wana analysis nzuri pia kwenye analysis hizo mechi. Kwa hiyo nadhani waliliona hilo, wakahisi kwamba ili kufanikiwa juu ya kile ambacho tumekiunda miaka nenda miaka rudi, maana yake ni kuhakikisha hizi namba za hapa mbele wao wanaweza kukaa na mipira na keep hiyo position na accuracy kwenye kuplay. Nikiendelea hapa, kuna goli limetokana na switch play, nafikiri ilikuwa goli la mwisho. Unahisi pia staili ya uchezaji ya Algeria labda kutuachia mpira tuwe free nyuma, lakini hata kuacha spaces pembeni na au nyuma ya ukuta hao, unahisi pia imechangia kwa namna fulani? Inachangia kwa sababu unapofundisha mtu anapokuwa kwenye eneo la mid, maana yake anakuwa anakupa way tatu ambazo wewe kama mwalimu unatakiwa uzifafanue namna gani unaweza kumbomoa katika lile eneo. Kwa hiyo kwa vijana walikuwa wanatumia zaidi ya round, maana yake walikuwa wana build upande mmoja, wana progress upande mmoja, akiona inashindikana anazunguka upande wa pili. Kwa hiyo kitu cha kuswitch kutoka upande mmoja kwenda upande wa pili ndio kitu ambacho kilikuwa kinawadhuru zaidi wale Algeria, kwa sababu ilikuwa ukiswitch kutoka upande mmoja kwenda upande mwingine, ile sliding yao inakuwa ina delay. Kwa hiyo ikidelay tu ndio tunapata ile chance ya kublock zile line na kwenda kufanya mashambulizi. Kwa hiyo ilikuwa ni rahisi zaidi kwa upande huo. Okay. Kwa Simba hili timu yetu kwenye hatua ya makundi ilizoeleka kwa kucontrol mechi out of possession, inapozuia pressure kubwa, inapora mipira, na tulipata magoli 7. Kati ya magoli 7, 4 yalitokana kwenye momenti hiyo. Lakini kwenye hizi mechi mbili, mechi dhidi ya Algeria ya robo finali na hata ile mechi ya mwisho ya makundi dhidi ya Mali, tuliconcede goal la negative transition, kupora mpira na kujibiwa shambulizi. Leo tena dhidi ya Algeria tumeporwa mipira miwili, tumejibiwa mashambulizi na tumeconcede magoli mawili ya negative transition kati ya magoli 3 ambayo tumefungwa. Unahisi ni changamoto gani timu yetu imepitia kwa wakati huu, kwa sababu ni kama imepoteza ile authority bila mpira? Sawa. Sio kwamba wamepoteza authority, ni nature tu ya opponent ambayo wamekutana naye. Algeria walikuwa wako well organized, hata the way walikuwa wanatunza mpira, kwa hiyo haikuwa mechi nyepesi. Lakini ukiangalia goli la kwanza ilikuwa ni transition kwenye half yetu, tukachelewa kufanya counter pressing, opponent anafunga nje ya 18. Goli la pili transition kwenye kutokea half yao,
wanaopata, wanapiga long ball, wana score goli la pili na goli la tatu ilikuwa set play. Lakini sasa ukiangalia kwa mfano goli la pili, wakati ile long ball inakuja kwetu sisi ikatukuta tuko kwenye 2v1 situation. Sisi tuna madefender wawili, opponent na striker mmoja. Kwa hiyo unaweza ukaona kulikuwa na changamoto kwenye rest defense yetu hapo, lakini pia changamoto ya counter press kulingana na eneo ambalo mpira umepotea. Unajua mpira ukipotea kwenye half ya opponent unaweza ukahisi kwamba unaweza usifike kwetu kwa uharaka, lakini ukiangalia timu nzima ilikuwa imejicommit kwenda mbele. Kwa hiyo ile moment ikapelekea sisi kuja kufungwa goli kirahisi. Ukiangalia na goli la kwanza ukiangalia goli la kwanza pia walipata kwenye half yetu tukashindwa kuclose kwa haraka. Tulikuwa wengi lakini tulishindwa kuclose kwa haraka. Sometimes hapo mkiwa wengi kwenye kuzuia mchezaji mmoja mnakuwa kama mnategeana. Lakini set play nayo hatukupea attention kwamba kuna jambo gani linaweza likatokea nyuma yetu, kwa sababu the way mpira ulivyoanzishwa tulitoka wote tu kwa uharaka, tukuweza kuspot kwamba huko nyuma kuna nini kinaendelea. Lakini pia walibakia defenders wawili pale ndani ambao waliua ile offside. Kwa kulikuwa na some miscommunication tu ambazo zilipelekea sisi kuweza kuconcede hizo goli tatu. Mimi nimeangalia sana Atletico Madrid, ndio maana namkubali sana El Cholo. Kwenye hizo mechi ambazo El Cholo mara nyingi wanapaki sana basi, hata anashambuliwa sana, lakini utakuta Oblak man of the match mechi nyingi sana. Unahisi labda pengine Haja angeweza kufanya zaidi ya vile ambavyo amefanya, mfano kama goli la ile shuti limepigwa mbali, tulipopora mpira mtu kapigia mbali, lakini hata ile goli lingine tena niliona kama kipa angeweza kufanya zaidi ya vile alivyofanya. Goli lipi unahisi angeweza kufanya zaidi ya kile alichofanya? Lile shuti la mbali na hata ile negative transition ya goli la pili. Okay, kwa mfano shuti la mbali kidogo kulikuwa kuna watu wengi. Negative transition ya goli la pili, timu ikimove na yeye alikuwa amesha move, na goli la tatu ndani ya penalty box chances zake za kusave ni ndogo sana. Ila usisahau pia huyo Haji ndo kaja kucheza vizuri kwenye penalties. Almost penalty zote ameenda kwenye upande sahihi. Kwa hiyo kwa mimi pale ilikuwa ni 50-50, anaweza akaokoa na anaweza siokoa. Hakuwa na hizo errors kusema kwamba hapa amekosea pakubwa sana. Hamna, ni kwa sababu timu inavyoenda inabidi na yeye aende. Ingekuwa timu ikienda yeye anabaki labda, lakini timu ikienda na yeye anasogea. Kwa hiyo kwa mfano ile goli la pili, ule mpira ulipopigwa nyuma ilibidi yeye sasa ashaona hapa siwezi kufika, inabidi nisimame kwenye position ambayo nipo, niangalie namna gani naweza nikaokoa, lakini ikawa too late. Kwa hiyo kwa namna ya kusave ni 50-50. Angeweza, ingekuwa wonderful, lakini ameshindwa, huwezi kumblame. Okay, sijui kama nitarudi kwako. Ngoja tumalizane kwanza na mgeni wetu wa leo, Betha. Betha, kwenye hatua robo finali tumediscuss, hatua ya makundi tulidiscuss kwa urefu zaidi kwenye episode iliyopita. Nataka sasa wewe utugusie ni nusu finali ya aina gani tunaenda kuiona. Misri ni timu ambayo ni proactive, imefunga magoli 7, imefungwa magoli 4, lakini nimeangalia kidogo highlights za magoli yao kwenye mechi ambazo sikuziangalia, lakini mechi dhidi ya Morocco ndo niliangalia vizuri sana. Ni aina timu ambayo ina concede sana hizo magoli ya mashambulizi ya kujibu, ambapo kwenye haya mashambulizi ya kujibu imeshafungwa goli 3. Kati hizo goli 3, 2 walifungwa na ile mechi na Morocco, ambapo changamoto yao kubwa sana ilikuwa ni wana space kubwa behind, lakini wanafunga sana kwa set pieces. Kwenye mechi kama sikumbuki ilikuwa ni mechi gani, lakini walipiga free kick mbili, zote mbili wakaenda kuzifunga kwa wachezaji wao kureact vizuri kwenye mpira. Unahisi changamoto kubwa ambayo tunaweza tukakutana nayo, tunaweza kwenda kuiface kwao, tuwe kama na tahadhari nayo ni ipi, lakini pia ni sehemu zipi ambazo sisi tunaweza kuadhibu wao vizuri? Okay. Kwanza umesema wanafunga magoli ya set pieces.
Sisi hatujafunga goli set pieces ndani ya dakika 90. Kwa hiyo unaweza kuona kwenye eneo hilo sisi tupo vizuri, lakini unaweza kusema uko vizuri, inategemea umekutana na opponent wa namna gani. Timu ambayo tunaenda kukutana nayo ni Egypt. Ikumbuke kwamba kabla ya kuingia kwenye mashindano tulicheza nao mechi ya kirafiki. Tulicheza nao mechi ya kwanza tukatoka sare ya 0-0. Tulitoka nao awamu ya pili wakatufunga goli 1-0. Kwa hiyo na timu ambayo tumecheza nao ndo hii ambayo inacheza sasa hivi. Sawa? Kwa hiyo tuna kumbukumbu ya mechi za kirafiki, lakini pia tuna rekodi ya mechi ambazo amecheza. Kitu ambacho una uhakika nacho ni anaruhusu goli katika kila mechi. Kwa hiyo kama anaruhusu goli katika kila mechi, manake ukuta wao pia sio mzuri. Ingawaje sisi mechi ambayo imepita tumeruhusu magoli mengi, tofauti na mechi zilizopita za awali, ya robo finali tumeruhusu magoli mengi sana, kitu ambacho kinaweza katupa wasiwasi. Lakini sioni kama itakuwa ni game ngumu sana given that hii ni under 17. Era zipo, timu zinafunguka, huwezi kusema kwamba ziko roadblock sana, manake hata timu tuliocheza nao robo finali ingaji ilikuwa inategemea counter, lakini pia ulikuwa unaona wakifunguka, ukiwa na mpira wanafunguka, wanacheza vizuri. Kwa hiyo rooms za ku make mistakes za space zipo. Kwa hiyo tutegemee ni mechi ambayo iko wazi, lakini umakini zaidi kwenye swala zima la defense ndio ambayo utaamua timu gani inaweza kwenda finali. Sisi tunashinda mechi zetu nyingi kwa transitions ambazo na wenyewe pia hizo transition wanaweza wanazitumia vizuri. Kwa hiyo ambaye atakuwa na ile offensive balance nzuri ndio ambaye atakayeweza kuwa na matokeo mazuri kuelekea huko kwenye finali. Kwa hiyo siwezi kusema direct kwamba it's going to be easy game au tough game, lakini itakuwa ni 50-50 kwa sababu after all it's one game. You just play it, afu unaangalia either you are in final au unarudi nyumbani. Kwa hiyo liwalo na liwe kwenye hiyo mechi ambayo yani hiyo ndo una tactics nyingi. Ni kwamba sasa gentlemen, tuna game moja tulichokifanyia, hakuna muda wa kusema kwamba tutengeneze kitu kipya tena, ila tuboreshe yale mazuri yetu ambayo tulikuwa nayo, na kidogo yale ambayo yalionekana kama ni madhaifu tunaweza tukarekebisha, kwa sababu ya siku kama 3 hizo ambazo zimefanyika zimekuwa na mapumziko. Ningependa tumalize na hili swali la mwisho la kila mmoja. Kila mmoja niambie mchezaji wake aliyeperform vizuri na kwa ufupi sana sababu. Tuanzie kwako Simbaidi, mchezaji wako aliyeperform vizuri kwenye mechi ya hatua robo finali, na sababu zipi ambazo unaona zimemfanya aperform vizuri? Umemute sauti. Nasema Haji katupeleka nusu finali, amekuwa penati na penati zote ameenda kwenye upande sahihi. Haji ambaye aliconcede goli 3 kwenye mechi hiyo. Okay, safe. Haina shida. Kwenye moment ya kutuokoa akatuokoa. Sawa, safe. Always kwangu ni Lukman Balasalo. Of course na mara nyingi ni mchezaji ambaye huwezi kumuelewa ukiwa ni mchezaji ni mtu ambaye unapenda sana mchezaji ambaye anakaa sana na mpira, lakini ni mchezaji ambaye unaposhambuliwa unampata, unaposhambulia unampata. Kwa hiyo for me bado naelewa sana aina yake ya uchezaji, na hata finishing yake super, finishing ya Ulaya kabisa, finishing ya Ulaya tapping. Kwenye mechi hiyo Lukman nataka sasa nizungumzie kwa sababu kwenye michuano hiyo mchezaji kati ya wachezaji bora kiuzuiaji namba 1 mimi naona ni Lukman, na beki wetu afikike, na maisha wao ndo walikuwa wanacheza vizuri. Robo finali tumefikika. Kwenye mechi hiyo tulifikika. Nazungumzia sasa kwenye mechi hiyo out of possession amekuwa na performance nzuri, ali win Jules 5. Umeona? Lakini kuna baba lao. Twende kwanza Betha, mchezaji wako aliyeperform vizuri ni nani kwenye hatua ya robo finali dhidi ya Algeria, na kwa sababu zipi? Atanas Dismas. Yani kabla hatujafika kwa Haji, yani mechi ingeenda bila mpaka dakika 90 ningekuwa niko sawa na Saidi. Umeruhusu mambo ya kucrash mchezaji? Sija crash, ila ninasema hivi, mimi mwenyewe nilikuwa niko upande wa Idi mpaka nilipokumbuka kabla hatujafika kwa dakika 90 tulikuwa tushatanguliwa goli,
akarudisha Atanas, akarudisha mchezoni, tukatanguliwa tena. Sawa, ndo likaja goli la nani, la Lukman, alafu akaongeza goli la nini, la kutangulia sisi, then wakaja wakarudisha wao. Kwa hiyo maana yake mtu ambaye ametoka kwenye game, yani Haji asingekuwa na kazi ya kufanya kama Atanas asingefanya zile kazi kule ndani ya dakika 90. Sasa nataka kila mmoja kwa namna alivyoangalia hiyo game dhidi ya Algeria ya robo finali, kila mmoja nitajie mchezaji au wachezaji ambao wamemimpress sana kwenye mchezo huo. Tuanzie kwa Simba Idi. Mi goalkeeper Haji. Kwa sababu gani? Katupeleka nusu finali, katuokolea penalti. Okay. Kwenye mchezo huo hajashambuliwa sana, amepata saves amepata save moja kwenye dakika 90, lakini amegusa mpira mara 17, amepiga pasi, alikuwa na accurate pasi ya 67%. Kwa hiyo sio performance mbaya kwa kipa. Tukizingatia pia ndo kipa ni kati ya makipa wenye clean sheet nyingi kwenye michuano hii. Save Kwangu mimi ni Balasalu Lukman. Kwenye mchezo huo Lukman alikuwa na performance ya, sababu Tanzania ina defend sana, ina govern sana mechi zake out of possession. Alikuwa amewin duels 5, lakini pia alipora mpira mmoja, hiyo ni out of possession, na kama mnakumbuka alifunga goli moja, lakini pia alikuwa na hizo tu zinatosha kusupport sababu ambazo zimemfanya perform vizuri. Betha Dismas Atanas. Hauko mbali sana na mimi. Kwangu mimi nafikiri wewe pia anastahili kuwa mchezaji bora wa mechi, ukiachana na kuchangia kwenye matukio ya kushambulia. Binafsi sana navutiwa sana na work rate yake timu ikiwa haina mpira. Ukiangalia kwenye matukio ya kiuzuiaji, kati ya wachezaji wa Tanzania ambao wameshiriki zaidi kwenye matukio ya uzuiaji mengi, namba 1 ni yeye ambaye ameshiriki kwenye matukio almost 12, wakati anayemfuatia wakiwa ni beki Eriki pamoja na Mbegu, ambao kila mmoja amechangia matukio 10, ambapo kwenye hayo matukio 10 amewin duels 9 Dismas, lakini ukiachana na hizo duels 9 pia kapora mipira 3. Umeona, kuna kuwin duels na kupora mipira. Kwa hiyo amechangia kiasi hicho, na nafikiri yeye na Lukman ndo wamekuwa wachezaji ambao ni bora sana timu yetu out of possession, kwa sababu timu yetu inaanza kuzuia kwa pressure kubwa kuanzia mbele. Ndio maana unaona kwenye zile takwimu za clearance, interception, unaona kina Mbegu na kina Kasimu wana intercept mipira michache, kwa sababu kazi inaanzia mbele kwa rate kubwa sana. Kwa hiyo kwa hiyo nafikiri tupo pamoja, lakini ukipita kwenye peji ya TanFootball ya TFF utaona pia watu wa takwimu wa timu ya taifa ya Serengeti Boys walishare ile heatmap ya Razaki, ikaonyesha distance ambayo wamekava. Kuna ile episode tulirekodi, nakumbuka ilikuwa ni episode baada ya mechi ya kwanza, mkaniambia kwamba wale watoto wanakimbia sana, mshawahi kuzisoma GPS zao. Sasa kwenye hii heatmap iliyopostiwa, mtu wa miaka 17 kukimbia kilomita 11 wakati akiwa amesprint kwa kilomita 36 kwa saa, kwa speed hiyo, inamaanisha ni performance ya juu sana, si ndivyo? Kwa hiyo pongezi kwa timu kuanzia watu ambao wanaboresha fitness level yao mpaka watu ambao wanawafeed mbinu. Kama kuna mtu anacha kuongezea hapo, mimi ningependa kuongezea kwenye mchezaji mwingine ambaye unajua, ukiachana ambao tumewataja kwenye mechi ya robo finali, kuna wengine walifanya pia kazi kubwa. Mfano kama singetokea magoli, Kilendemo alifanya kazi kubwa. Idrisa alikuwa unaona ni ana press, anarudi, anashambulia na create chances, yani naye alifanya kazi kubwa sana kwenye ile mechi. Ni hivyo tu, wakati mwingine anatakiwa awe mchezaji mmoja tu ndo anatakiwa aonekane, lakini Kilendemo kafanya kazi kubwa sana.
kwenye hiyo game? Nilikuwa kuna takwimu moja niliona ambazo zilikusanywa na Sokametrics kati ya wachezaji wa Tanzania ambao wanapiga accurate passes nyingi. Wachezaji wetu watano wa nyuma wapo kwenye top 15, ambapo nafasi ya kwanza na ya pili ni ya kwetu. Mtu anayeongoza ni Chole ambaye kwa kila mechi ana wastani wa kupiga pasi 53.3 sawa na accuracy ya 86%. Mbegu anafuatia akiwa na wastani wa kupiga pasi 52.7 sawa na asilimia za accuracy 89. Alafu kwenye hiyo 15 bora namba 10 ni Eric fullback wa kulia, ambapo yeye ana wastani wa kupiga pasi 41 accurate, ambayo accuracy yake ni sawa na asilimia 87. Kilendemo anafuata nafasi ya 12 akiwa na pasi 41 kwa mechi kwa wastani sawa na asilimia 79 za accuracy. Lakini nafasi ya 14 yupo Kasim Juma, yeye amepiga pasi 39 sawa na asilimia 88 za accuracy. Kwa hiyo kama kwenye top 15 sisi tuna wachezaji watano kati ya timu zote zilizoshiriki AFCON mpaka sasa hivi, inamaanisha tupo sehemu nzuri sana na ipo ndani ya kile ambacho umekitaja. Control ya mchezo pia ni possession, si mnaamini hivyo? Yeah. Mwingine Steph, cha kuongezea hapo? Nilikuwa najazia nyama kwa Betha. Nadhani kwa nilitaja Lukman lakini sikutaja ile sifa yake kuu. Unajua asilimia kubwa ya wachezaji wetu wa Kitanzania anapokuwa kwenye nafasi ambayo anacheza Lukman, mara nyingi lazima atakuwa na kuofa kitu kimoja, aidha atakuwa ni very offensive au very defensive, lakini kwake yeye yuko different sana. Mchezaji ambaye ukiwa unashambulia unamuona na ukiwa anazuia unamuona. Kwa hiyo ni kitu special kutoka kwake, na ndio kwa maana nika mention, sababu ukija kwenye mtazamo tukitaka kuona anatouch mpira mara ngapi, sio mtu wa kukaa sana kwenye mpira, lakini ni mtu ambaye anapenda sana kukimbia kwenye nafasi na kutengeneza pia nafasi kutokana na runs zake, aidha ni kwake yeye au kwa wenzake. Ni hicho. Na Lukman hapo kwenye mechi zile za hatua makundi tulizungumza sana issue ya PPDA. Hapa nikiangalia takwimu za clearance, timu ambazo zimepata clearance, wachezaji wake wamepata clearance chache, mara nyingi wao ni mabeki. Nikiangalia mabeki wetu hawapo kati ya mabeki 50 wa timu zote. Yaani kati ya mabeki 50 wa timu zote, mabeki wetu sisi hawapo. Kwa hiyo hapo unaipata sifa ya Lukman na Dismas. Wana lead in action, kwa zile action za kuzuia kuanzia mbele, kuweka pressure, namna gani wanaweka pressure, kupora mipira, wamekuwa wakichangia sana, na tumetoka kutaja takwimu zile za duels won, lakini pia za defensive actions zile kama kutako, kuintercept mipira. Yeye na Dismas wana takwimu nyingi kuliko mabeki. Kwa hiyo inamaanisha kwamba kiuzuiaji Taifa Stars inaishi kwenye ile falsafa ya kwamba mzuiaji wa kwanza ni mshambuliaji na mshambuliaji wa kwanza ni kipa. Kwa hiyo pongezi kwa Lukman pamoja na Dismas, sitaki kumwacha nyuma kwa sababu ni pair ambayo ina work vizuri sana. Kwa sababu hata kama unakumbuka mechi dhidi ya Mali hawakuanza kwa pamoja, lakini ulikuwa unaona kama kuna kitu kina miss, kwamba mmoja hayupo. Kwa hiyo hata ile first line ya pressure inakuwa inapitika kirahisi. Idi Simba, na wewe bila kumtaja Chole, siku yangu haitapita kirahisi bwana. Jishikilie. Mimi bado niko na Haji kwa sababu Haji amekuja ku step up kwenye moment ambayo ilikuwa inahitaji timu ilikuwa inahitaji huduma yake. Ukiangalia zile penalty kama sikosei ni moja tu ndo alikosea, lakini amesave kaenda upande sahihi. Kapaisha Algeria kaenda upande sahihi, alizofungwa zingine kaenda upande sahihi. Kwa hiyo yani ameshow up wakati ambao anahitajika. Sistinyo. Naam. Ni takwimu za chenga kwa sababu naona ni kama mtu ambaye aongelewi sana, ingawa ni mtu muhimu sana kwenye ile timu. Za mechi moja au za jumla? Za jumla.
hizo mechi moja zozote ambazo uko nazo. Ngoja tuchukue za mechi ya Algeria. Kwenye mchezo huu haya, Hassan Mihambo Chenga, Hamis, si ndio? Hamis Hamis Mihambo. Mihambo Chenga kwenye mchezo huu yeye alipiga accurate passes 26 kati ya jumla ya pasi 20, kati ya jumla ya pasi 30 alizopiga 26 zilikuwa accurate, sawa na 87%, lakini pasi za kwenye opposition half alipiga pasi 19 kati ya pasi 22, inamaanisha accuracy 86%, kati ya pasi 22 19 hizo ni za kwenye opposition half, lakini kwenye half yake kapiga pasi 7 tu, alafu 6 ndizo accurate. Kwa hiyo inamaanisha yeye sio mtu wa kwenye half yetu, ni huko kwao huko, si ndio? Ngoja nizimalize alafu utamchambua vizuri kwenye takwimu za kuzuia. Sasa kwenye takwimu za kuzuia yeye kacheza duels 13, kati ya hizo 13 6 zimefanikiwa, nyingi ni za chini, lakini amefanya recovery ya mipira 6. Yes, hizo tu takwimu za kushambulia na kuzuia. Yeah. Yaani ni mchezaji ambaye thinking yake muda wote ni twende kwao, yaani ni kwamba anaisukuma timu kwamba twende tukashambulia muda wote. Pasi zake zote ni forward, na tuna Seif anapenda viungo ambao yani touch yake ya kwanza, thinking yake ya kwanza lazima twende mbele, kwa sababu aim ya kucheza mpira sio kucheza kwetu sisi, lazima twende tukashambulie. Kitu ambacho umeona wewe mwenyewe kulingana na data zako, Chenga arudi nyuma, yani thinking ya kwake, na imagine pasi ambazo ziko accuracy za kwenda mbele ziko 19 kati ya hizo 20 ngapi ambazo amepiga. So unaona kwamba ni faida ya timu kwenda mbele inatokana na kwake, pasi zake nyingi zinaisukuma timu kwenda kushambulia zaidi. Lakini pia kama ungekuwa na pasi zile ambazo sijajua hizo takwimu ambazo uko nazo, pasi ambazo zina break lines za mpinzani, probably angekuwa ni among the players ambayo wana hizo pasi za mbele nyingi na zinazo break line, zinatupa sisi unafuu kwenye yani ni za ku create chance huko tunapoenda kushambulia. Sema ndo hivyo, wakati mwingine nadhani yani muda wa kushine unaweza kaa huoni, sio wa kwake yeye, lakini ni mtu ambaye anafanya kazi kubwa sana. Kwenye mechi 3 zilizopita zile za makundi alikuwa anatoka kila dakika 45 huyo Chenga, si ndio? Kwenye mechi hii ametoka dakika ya 66, dakika ya 64 ambapo aliingia Hassan Kizinga. Unahisi labda yani hiyo sabu imejirudia mara 4, kwa hiyo inamaanisha kuna tactical reason behind. Sasa sisi hatujui Eleneza na benchi lake huwa wanafikiria vipi, lakini wewe unahisi ni kitu gani ambacho kinamfanya Eleneza kila ikifika dakika fulani katikati ya mchezo kuna kitu anakibadilisha pale mbele, anamtoa Hassan Chenga afu anaingia Hassan Kizinga. Ni anataka nini labda kwenye game yake, kwa hiyo ulivyoona kulingana na profile za hao wachezaji, wale wao kimbinu na uwezo wao kiufundi? Yule tunasema Chenga ni mtu ambaye au mchezaji ana attacking pia na defending, lakini Kizinga ni more of attacking. Na ukiangalia kwamba sisi tunahitaji muda mwingi kuwa kwenye ile offensive transition, creation kubwa pia ya Kizinga tunapoenda mbele ni nzuri zaidi. Kwa hiyo nadhani kocha sometimes huwa anakuwa anajaribu kwamba tuendelee kuwapushi tunapoenda kushambulia, ku create chances nyingi ili kuwafanya wale opponent wawe active kwenye kuzuia zaidi kuliko kuja kutushambulia sisi. Lakini kitu kingine ninachoweza kufikiria, kuna mechi ambayo mapema tu aliingia akapata kadi, kwa sababu ni moja kati ya key players. Kama tayari tuna matokeo ya goli 3, kwa nini usimlinde? Kwa sababu you need him kwenye next game. Nilifikiria kwenye hiyo game hiyo, nadhani ni ya kwanza ndio alipata yellow. Then you think about maybe it's fitness, you don't know, kwa sababu wenyewe wana hivyo vipimo, unaweza kujua labda limit yake ni kiasi gani. Kwa hiyo ili kuendelea kuwa anacheza kwenye ile efficiency ambayo yuko nayo, labda anacheza ndani ya dakika 60 au 40 na ngapi, then
unamtoa. Kwa hiyo inawezekana hizo ndo sababu tatu tunazoona kwa nini anaweza kufanyiwa hesabu mara kwa mara, lakini pia unaweza ukaona kila anapofanyiwa hesabu timu haiwi the same kwenye swala zima la ile tempo ya game, tunashambuliaje, tunazuiaje. Yeah. Juzi wakati wanampeleka Rio Ferdinand bungeni, kwenye moja kati ya interviews nilimwona Rais Wallace Karia anafanya interview na moja kati ya waandishi wa habari. Nilishangaa sana kuona waandishi wa habari walikuwa wajui fate ya ile under 17 iliyoenda Gabon kwenye AFCON. Lakini ukiachana na Rais Karia kujibu lile vizuri, baadaye nilikuja tena kuona jana mjadala kwenye mitandao ya kijamii ikimhusisha mmoja kati ya wasemaji wa zamani wa Simba na Yanga, Haji Manara, akisema kwamba hajui mwendelezo wa timu za wa hawa wachezaji wa timu za vijana baada ya michuano ya vijana ya AFCON huwa wanakuaje. Binafsi mimi nawaona, lakini kwa nini watu hawafuatilia wa vijana baada ya hizi timu za taifa? Endelea Seif. Nadhani hii mara nyingi inahusisha kutokana na time ambao wana improve kile kitu ambacho walikuwa nacho au ile time ambao walikuwa nayo, kwa sababu ukizungumzia under 17 ya Serengeti Boys unazungumzia wachezaji wengi ambao wamepitia katika hizo nini. Tukianza nyuma, mimi nakumbuka kwenye miaka ya 2015 14 na Idi Suleiman Nado alikuwa Serengeti Boys, lakini sasa hivi tunamuona, lakini hapa katikati alipotea kutokana na kujitafuta na namna muundo wa ligi yetu unapokuwa inakuwa nini. Na ukiachana na hiyo, pia kuna ya nyuma katikati ambao walikuwepo kuna kituo hapo kilikuwepo Karume pale, wakina Amani Kiata, wakina Emidi Mau, of course wote ni mazao ambayo yanatokana hiyo under 17, na naweza nikasema under 17 best kati ya under 17 zote ni ya ilocheza AFCON Gabon. Ina wachezaji karibia ambao kwa sasa, kwa sababu sisi tunaamini kwamba maendeleo ya hawa under 17 ambao tunao ni tuwaone wanacheza katika ligi yetu, na of course sasa hivi wako wengi. Kuna kwa mfano kama Yanga kuna wachezaji 4 ambao walikuwa katika ile under 17. Kuna Dickson Job, kuna Israel Patrick Mwenda, kuna Kibwana na Msheri. Of course kuna ukienda TRA tunaye Aling'azi, ukienda Azam Muhsin Malima yupo, Sopu. Kwa hiyo yani ni project ambayo ipo, lakini maana yake ile impact yake huwezi kuipata kwa wakati ule, kwa sababu wakati wanacheza ile mashindano kama sasa hivi wanaocheza sasa hivi ni miaka 17, na kwa mfumo wa ligi yetu ukiachana na tuseme Mtibwa, hakuna timu nyingine yote ambayo inaweza kuamini vijana wa age hizo. Kwa hiyo tuwape muda, maana yake impact yao tutakuja kuiona miaka 8 mpaka 9 mbeleni, ambao watakuwa tayari wameshakuwa mechi hadi miaka 22, 23 mpaka 25. Kwa hiyo kwangu mimi bado naamini haya hizi under 20 under 17 zinatusaidia kwa sababu ni wachezaji wengi ambao wanatusaidia mpaka kwenye timu za taifa. Sasa hivi wanatokea kwenye hizo timu za under 17, sababu under 17 ya nakumbuka 2021 22 kama sikosei, walikuwepo wakina huyu Morris Abraham ambaye sasa hivi tunajivunia hapa, walikuwepo wakina Kevin John. Kwa hiyo kwangu naamini kwamba hawatupi, ila ni ile time tu ambao tunawasikia wakati wakiwa na under 17 na time ambao wanakuja kupiki ni kuna kajigepu kidogo. Kwa hiyo kama sio mtu mfuatiliaji sana kindani, itakusumbua kujua kwamba fulani alikuwepo katika mashindano fulani ya mwaka fulani. Ni hivyo. Lakini kitu ambacho pia nimegundua ni kwamba kuna uwezekano kwa wanaofuatilia mpira au wanaoongelea mpira wazifuatilie sana timu nyingi, kwa sababu hao vijana wote ambao umewataja wengi wao walikuwa kwenye ligi na wengine walikuwa hadi nje. Mfano kama kina Yohana Nkomola alikuwa Yanga akaenda baadaye nje. Mfano nikiangalia Kevin Nation yupo kwenye ligi muda mrefu, nikimwangalia Eric Nkosi yule alikuwa Dodoma Jiji na sasa hivi yuko Zanzibar. Ukiangalia ambao hujawataja
Mfano nikimwangalia kwenye hii listi, Sopu yupo kwenye ligi, nani Makame, nani Isa Makamba, not Makame, Isa Makamba alikuwepo Singida, Sema kama baadaye nikamwona yuko Police kuna Tanzania kama Msengi sikosea, Alimsengi, Msangi pia wa Coastal ya Union, si na ndio? kuna Msangi huko Coastal Yeah. kuna Msangi Coastal. Shaban Ada. Kwa hiyo labda mashabiki wanataka waone kwenye hizi timu zao. Nadhani sidhani kama ni issue ya ushabiki bali ni memories, kwa sababu unajua tukizungumza 2017 mpaka leo ni miaka 9. Miaka Kwa 9. kwenye miaka 9 unatakiwa uwe Mbona mi timu ya kina Amani Kiata naikumbuka, kulikuwa kuna Emidi Mao humo, kulikuwa kuna Samata, kina Thomas Ulimwengu, au walikuwa under 17 kipindi cha Maximo, si ndio? ulikuwa yupo na Hamisi Broki ambaye alienda kucheza mpaka Philippine Nice. Umeona Alikuwa kapteni wao kipindi hicho. Mbona si hao tunawakumbuka na ni miaka zaidi ya 15 iliyopita. Kwa hiyo nahisi ni watu tu kutokuwaona Simba na Yanga. Inawezekana pia kwa sababu ndio kipimo zaidi cha kwetu sisi, tunahisi kama mchezaji amefanikiwa ni lazima apitie kwenye hizo timu. Basi sawa. Nakata.